Ndio. Wewe ulijuaje baba anataka kuuza shamba? Mimi nilivijua. Ulijuaje? Nilikuta wanaandikiana. Mtoto noma. Ngoja. Hapana. Kwa nini sasa tutaishi wapi? Alikuwa anataka uze nyumbani. Sasa sisi anaongea mzee. Ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe kituoni ulijileta? Au utajenga wapi? Nilienda na Sabiti. Sabiti ndio yupo. Sabiti uko wapi? Yule wa gari. Ulimkodi? Hapana, alinipa lift. Yaani alikutoa kule nyumbani kwenu, wapi nyumbani? Ngunduzi. Nilitoka Kabanga, nilikuwa nimekuja Kabanga. Mhm. Kuna mtu yeyote alikushauri labda baba yako mpeleke kituoni? Yaani nilienda kituoni. Mhm. Unaweza kujua labda afande aliyekupeleka labda mpaka nyumbani kwenda kusuluhisha hilo swala? Nani? Anaitwa afande nani? Askari? Askari yupi? Jina lake